niletea nini? Wow, you want your present outside here? Eh. Yani wezi subiri tukaingia ndani. Benda. Wewe Benda. Yananihusu mume wangu. Naweza kutoka jasho kwa sababu yako. Utoke jasho, mzigo uko kichwani. Jasho natoka kwa kwani, au kwani ile kwa pale mbeba mzigo. Endelea hivi na kuambia nitahama hapa. Hama! Hama! Shoini, hama! Uende kwenu. Hey, nene? Nikuulize wewe. Yeah, baby, you mean mimi ndo nimefanya hivi? Niwe nimekuja kwa kitanda? Are you serious? Kama sio wewe ni nani? Ilhali tulala sote katika hiki kitanda. Are you serious about this? Ili kunitafuta maneno na asubuhi. Love. Shetu la tatu, mulete maziwa kuku alifilio na mwanawe. There's something crossing. What? Look at that thing. There is nothing. Hakuna kitu. Hapana, nimeona sura hapa. Si sura inavuka.